Jesus, you are great. Jesus, you are wonderful. Oh, we are amazed by your greatness. We are amazed by your faithfulness. We are amazed by your greatness, oh God. You are so great. You are so wonderful. You are so precious. Oh, Jesus. We honor your name. We honor you this morning. We honor your name, Jesus. We honor your name, Jehovah. Oh, Jesus. Thank you, Lord. We thank you. We give you glory, oh Lord. We ask you to take charge. Take charge over this service. Take charge over our lives. Take charge of our situations. Take us to another level of experience with you, another level of gladness in worship. We thank you, we magnify you. In Jesus' name we pray. Amen. Let's give him a hand of applause. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Amen. God bless you as you take your seat. Amen. Amen. There is nothing as wonderful as being in the presence of the Lord, giving him worship, praising his name, magnifying his name. Amen. Worshipers, thank you. Although our sister Nzomo, you can come and present your song. Mbarikiwe sana. Amen. I want us to go to the Word of God. Our topic this morning is flowing with the grace of God. Flowing with the grace of God. God is gracious. His grace is marvelous and wonderful. And yet people can fail. Watu wanaweza kukosa kuenenda na neema ya Mungu wakati imefika na wakati imekuja. So leo asubuhi yangu ni kutaka kuwakumbusha ya kwamba neema ya Mungu ikija isikuache na usipinge na usikatae, uweze kuenenda naye. Flowing with the grace of God. Amen. Let's begin. I would want us to begin by reading John chapter 1, verse 9 to 13. These are verses that we know very well. The Gospel of John, chapter 1, verse 9 to 13. The true light that gives light to everyone was coming into the world. The true light that gives light to everyone was coming into the world. He was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. He came to that which was his own, but his own did not receive him. Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Children born not of natural descent, nor of human decision, or a husband's will, but born of God. That is the 13th verse. Sawa. Bwana asifiwe. The text that we have read talks about, of course, the coming of Jesus. And John the Apostle, when you read his writings, there are things that he talks about. Some of the things he talks about are subjective, which means there are things that are coming from him that he wants to express to other people. And when he thinks of what word can describe Jesus, one of the words he uses is light. The light is coming. Maybe let's go back to verse 9 so that we just see. He looks at Jesus, and in fact, he's not only looking at him as light, but as the true light. Eh?
The true light that gives light to everyone was coming into the world. Nuru ya kweli inakuja katika ulimwengu. Amen. Verse 10. He was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. Alikuwako, na hata kama ulimwengu iliumbwa kupitia kwake, the world did not recognize him. This is what I want to underline. He's the creator, he's the master, he's the redeemer, he's the true light, and he's coming to the world. Why is he coming? Because he wants to give light to everyone. And yet when he comes, the Bible says the world did not recognize him. Watu hawakumtambua. Watu hata hawakujua kama yeye ndio nuru ya kweli. Watu hawakujua kama yeye ndiye anapeana hiyo nuru. So they did not recognize him. So when I talk about flowing with the grace of God, I really mean that we must be aware of what God is doing, and we must accept and move with what God is doing. Eh? When we talk about flowing with the grace of God, we must be aware. Imagine Jesus came and it appears like hata watu hawakujali, na watu hata hawakumtambua, na watu ni kama hata hawakujua uzuri wake. He had all that grace. He had all that power. He says that I've come that you may have life and that you may have abundantly. The life abundantly. But the Bible here is saying the world did not recognize him. Amen? Bwana sifiwe. Ni kuonyesha kuna wakati Mungu anaweza kuwa anatembea. Kuna wakati Mungu anaweza kuwa amekusudia mema na anaenenda kutenda mema. And yet, ako kati ya watu, lakini watu hata wamuoni. Watu hata wamtambui. Watu washughuliki naye. So the grace is coming and it is moving, but people cannot see it and people cannot recognize it. And I want to say, my brothers and sisters, there is nothing as terrible as the grace of God is flowing. Na imekupita wewe, na wewe huna habari. Umekaa tu una habari, lakini neema ya Mungu imepita. Let's move on. He came to that which was his own, but his own did not receive him. Of course, sometimes we apply this, we apply it a lot. And we talk about watu hawajaokoka, watu hawajaamini Mungu. But isn't it true? Ya kwamba hata sisi ambaye tumeokoka, sisi ambaye tumempata Yesu, ya kwamba kuna wakati Mungu anaweza kuwa anatembea. Na Mungu anapita kwa neema yake. Na wewe ambaye ni wake, huna habari. You are not aware. You are not aware of the move of God. You are not aware about what God is doing. God is moving, and God is dispensing his grace. And God has great plans for you. And yet, you may not even recognize him. He came to that which was his own, and his own did not receive him. This is the sad part. Ya kwamba the Lord can come with good intentions. He can come with grace. He can come so that he may be able to undertake issues for you. And you did not even recognize him. And you did not even receive him. Bwana Yesu asifiwe. Let's move on. But the Bible says, those who received him, who believed in his name, he gave the right to become the children of God. Wakati Mungu anatembea, katika hali zote ambaye Mungu anaweza kuwa anatembea, wale watu wataelewa Mungu anatembea,
na watakuwa tayari kuenenda na Mungu, watu hao ndio watabarikiwa. Praise the Lord. Watu hao ndio watapata kile ambacho Mungu amepanga kwa wakati kama huu. He came to his own did not receive him, but out of those people who are his, there are those who received him, and there are those who believed in his name. And because they received him and they believed in his name, he gave them the right to become the children of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaitika mwendo wa Mungu, wakati unaitika neema ya Mungu, hapo ndipo unasaidika. You get a revelation, unapata ufunuo. Ufunuo ambaye itakusaidia katika maisha yako. He gives you the right to become the children of God. Amen. The next verse. When you become child of God, they are not just children out of natural descent. Si mambo ya kawaida kama vile unaweza tu kusema mtoto amezaliwa. You are not born out of human decision or a husband's will, but you are born of God. Anybody who wants to experience the power of God, the supernatural power of God, must be ready not only to recognize the move of God, but to accept it and to flow with it. When you accept it and you flow with it, something happens in your life which is not ordinary. Amen? It is not out of human decision or a husband's will, but you become born of God. That was the 13th verse. Sawa. I want us to go to Matthew 11, chapter 20 to 24. We are talking about flowing with the grace of God. God's grace is there. God is moving. God is operating. God has plans. God has purpose. God has direction. And when he's on the move, you need to recognize where he's going. Not only to recognize, but to accept. Because when you accept, that is when you are going to get the benefit of what God is doing. This is a very tough text. It is a tough text because the Bible says Jesus began to denounce the cities in which most of his miracles had been performed because they did not repent. Wakati Yesu alikuwa duniani, kuna miji ambayo alitembea. Kuna miji ambayo alifanya miujiza. Kuna miji ambayo alihubiri. Lakini katika hizo miji, watu hawakutambua. Hawakutambua kwenenda kwa Mungu. Hawakutambua hata neema ya Mungu. Hata kama miujiza zilifanyika katika hizo miji, it is like even the miracles did not make people to think or to change or to flow with the grace of God. So the Bible says Jesus started denouncing those cities. He denounced those cities, most of which most of his miracles had been performed because they did not repent. Let's move on. So he began with a city that is called Chorazin. What to you, Chorazin? Ole wako wewe, Chorazin. Ole wako, Bethsaida. Kwa sababu zile miujiza zilifanywa ndani yako, kama zingefanywa Tiro na Sidoni, wangelitubu kitambo, wakiwa wamevaa magunia na wakiwa wamejiweka mavumbi. If the miracles that were performed in you had been performed in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. In other words,
these cities that Jesus is talking about are cities where people never recognize the grace of God, neither did they flow with the grace of God. Waliona Yesu lakini sijui walimuonaje. Sijui kama walimuona tu kama mtu wa abracadabra, eh? Sijui walimuona tu kama mtu maarufu, hawakumuona katika hali yake halisi. Hawakumuona kama mkombozi, hawakumuona kama masihi, hawakumuona kama mwana wa Mungu. Pamoja na kwamba alifanya miujiza ya ajabu, hawa watu ni kama hawakutambua na hawakujali. So miujiza zikafanyika, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, waliokufa wakafufuka. Lakini hizi zote hazikuguza watu waliokuwa Korazin, hazikuguza watu waliokuwa Bethsaida. Na Yesu anawaambia hawa watu ya kwamba hizi vitu zilifanyika kati yenu kama zingefanyika. Kwa sababu sasa unajua Bethsaida ilikuwa mji ya Wayahudi. Ilikuwa mji ya watu ambao wanasemekana at least wako na idea Mungu ni nani. Lakini Tyre na Sidon ilikuwa miji ya mataifa, watu ambao walikuwa kiabudu masanamu. Lakini naye Yesu anasema ya kwamba miujiza zile zilifanyika Korazin na zile zilifanyika Bethsaida kama zingefanywa Tiro na kama zingefanywa Sidoni, anasema watu wa Tiro na watu wa Sidoni wangetubu, wangevaa magunia eh? Wangejipaka majivu. Manake Yesu anasema ya kwamba kumbe hawa watu wa kuabudu sanamu wangetambua neema ya Mungu, wangekubali neema ya Mungu, wangeenenda na neema ya Mungu. Lakini wale watu ambao ndio wako katika taifa la Mungu hawakutambua na hawakuona na hawakujali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you, brothers and sisters, this is still true even now. Sometimes the people who don't believe in God are the people who are in church. Sometimes the people ambaye hawastuliwi na move ya Mungu ni watu wale wako kanisani. The very people who should be knowing. Sometimes when you take the gospel out there, ambaye watu hata wajesikia bari ya Yesu, unaona watu wananyenyekea, watu wanajisalimisha, watu wanakuja kutubu wakilia machozi, wakisema nataka kuokoka, nataka kubadilishwa, nataka Mungu aingie kwa maisha yangu. But you can imagine the way at times God can be moving in the church, and yet there are people right there in the church, but they don't have an idea that God is moving, and they cannot flow with the move of God. Bwana Yesu asifiwe. Let's go to the next verse. But I tell you, it will be more bearable for Tyre and Sidon on the day of judgment than you. Siku ya hukumu, nyinyi ambaye mnajisifu mkisema nyinyi ni miji katika taifa la Mungu, during judgment it will be more bearable for the cities of Sidon and Tyre on the day of judgment than you. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. What a statement. It will be more bearable for the city of Tyre and Sidon than Bethsaida and Chorazin, the places which can be said they are cities among the people of God. In other words, hukumu juu yao itakuwa kali. Ati watu wa Sidoni na Tiro probably watapata huruma, lakini watu wa Bethsaida na Chorazin wataona moto.
Bwana Yesu asifiwe. Let's go to the next. It was not only Chorazin and Bethsaida. And you Capernaum. So he brought his focus to Capernaum. You Capernaum, will you be lifted up to the skies? Wewe Capernaum, unaona kama utainuliwa mpaka kule kwa sky? No, you will go down to the depths. If the miracles that were performed in you had been performed in Sodom, it would have remained to this day. It's a very serious comparison. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, in the around the globe, katika ulimwengu, kuna zile kuna mataifa ambazo zinasemekana ni Christian nations. Eh? If you go to the Western world, Europe, Britain, hizo mataifa kina France, United States, zinasemekana hizi ni mataifa za Kikristo. Eh? Lakini wacha ni kuambie, mambo yale yanafanyika katika mataifa hayo. Kuna zile zinafanyika ambazo hata haziruhusiwi katika mataifa mengine, which we don't call Christian nations. We may even call them Muslim, Islamic. We may call them what we want to call them. Huh? You know, when I read here Capernaum, I almost changed it to United States. Hey, you United States, will you be lifted up to the sky? Huh? Kwa sababu those so-called Christian nations wamejigamba na wameona kama Mungu ni wao na si ya watu wengine. Lakini katika hizo Christian nations ndio unapata kuna sodomi, ndio unapata kuna lesbianism, ndio unapata kuna satanism, ndio unapata kuna what they are calling rights. Rights, hata zile rights ambaye haiendi sambamba na Bible, zimevuma katika those so-called Christian nations. And Jesus is looking at Capernaum and asking Capernaum, will you be lifted up to the sky? Unaona kama unasifa sana? Unaona kama wewe ni maarufu sana? Unaona kama wewe umetambulika sana? Bwana Yesu asifiwe. And then Jesus is making a statement. No, you will go down. You will go down. Amen? And let me tell you, even the so-called big nations, whether they are, they can go down to the depths. Bwana Yesu asifiwe. They can go down. They can go down. Why? Why will they go down, or why can they go down? They can go down because at one time, ile empire, ilikuwa inaitwa ya Babylon, eh? Ilikuwa imeshika ulimwengu nzima. Kuna wakati ilisambaratika na ikaenda chini. It went down. Hatusikii kuhusu Babylon tena. It went down. Eh? Hata Misri, hii tunaita Misri, Egypt, was a very great superpower. Ilikuwa na nguvu. Ilikuwa inasikika. It went down. The Roman Empire, ile ya Urumi, ilikuwa imevuma, ikainuka, ikawa iko juu. It went down. The ile ufalme wa Alexander the Great ya wa Yunani, Greeks, it went down.
So hakuna taifa inaweza kusema na inaweza kusimama na iseme it cannot go down. Hakuna taifa inaweza kusimama na iseme it cannot go down. It can go down. And the Lord is telling Capernaum, you will go down. Praise the Lord. Why is Capernaum going to go down? Because grace ya Mungu ilifika pale. The Son of God walked through Capernaum. Akahubiri injili ya wokovu na ya uzima. Lakini watu wa Capernaum hawakushika. Hakuna miujiza ikufanywa kule. Lakini watu wa Capernaum hawakusikiza. Mpaka Yesu anasema hizi miujiza zilifanyika Capernaum zingepelekwa Sodom. Najua we talk about Sodom and Gomorrah, which were very evil cities, but Jesus is really saying ya kwamba if these things had been performed in Sodom, Sodom haingeangamizwa. It would have remained up to this day. Sodom would be standing. It would be established up to today. So Jesus is saying, watu wa Sodom wangetambua. They would have known the move of God. They would have accepted the move of God. And they would have flowed with the move of God. Something that did not happen in Capernaum. Praise the Lord. Praise the Lord. The last verse, verse 24. But I tell you that it will be more bearable for Sodom on that day of judgment than for you. Praise the Lord. Siku ya hukumu, hata kama tumecastigate Sodom na Gomora, na katika vitabu zetu hizo ni miji ambazo zilikuwa mbovu na mbaya, lakini naye Yesu anasema ya kwamba siku ya hukumu things will be easier for Sodom than for Capernaum. Imagine, mambo itakuwa afadhali kwa ajili ya Sodoma than nini? Capernaum. Amen. I don't know how you are swallowing that. I don't know how you are swallowing that. But the issue here is, are you able to recognize the move of God? Are you able to recognize the grace of God? Are you aware when God is moving? And are you always ready to accept the move of God? And to flow with it. Because when you accept it and you flow with it, that is when it will be a blessing to you. Amen? It will be good for you. Praise the Lord. You know, in life, there are times when people resist the move of God due to their ignorance and sometimes pride. Katika maisha haya tunaishi, watu wanaweza kupinga mwendo wa Mungu. Na saa ingine wanapinga mwendo ya Mungu kwa sababu ya ignorance, kutokujua. Saa ingine pia wanapinga mwendo wa Mungu kwa sababu ya kiburi. Hutaki kuacha kile unataka, unapenda. Hutaki kuacha mambo yako. Hutaki kunyenyekea. Hutaki kukubali kile Mungu anasema. Na kwa sababu hutaki kukubali kile Mungu anasema, unabakia pale. Na neema ya Mungu inapita. Inapita bila kukusaidia katika maisha yako. In the Gospels, the religious leaders were hostile to Christ and his message. And it ended up by being crucified. Jesus being crucified. Makuhani, Mafarisayo, Masadukayo. Yesu amekuja. Amekuja kuleta wokovu. Lakini hawa watu hawakumtambua. In fact, hawa watu walianza vita na yeye.
they became hostile. Wakajifanya wao wameshika sheria ya Musa kuliko watu wote. Wakakataa. Wakampinga Yesu. Wakasema anaponya watu siku ya sabato. Hiyo ikawa ni shida. Na unajua hatimaye hawa wajamaa walimsulubisha Yesu. Imagine. Religious leaders, chief priests, wale wakuu walimsulubisha Yesu. Walimsulubisha Yesu kwa sababu hawakutambua mwendo wa Mungu. They didn't realize. They were not able to recognize the move of God. They were not able to recognize the grace of God. And so instead of flowing with it, they resisted. They resisted. They became very aggressive to such an extent that they arrested Jesus and then they crucified him. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo, the unbelief of the religious leaders was carried forward in the book of Acts. Ukisha maliza kusoma Gospels, ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume, utapata hiyo unbelief imekuwa carried forward. Hawa watu bado wanapingana. Hata kama Yesu amekufa na amefufuka, hawataki kukubali. Na bado wanaambia wale mitume, msihubiri kufufuka kwa huyo mtu. Mumejaza Yerusalemu na habari zake. Acheni. Wakawashika, wakawapiga mijeledi. Hata kuna wakati walikuwa wameamua watawaua. Wakaamua watawaua. So their unbelief, their hostility was carried forward from the Gospels to the book of Acts. Watu bado wanapinga neema ya Mungu. Na watu bado wanapinga mwendo wa Mungu. Na watu bado hawataki kubali mwendo wa Mungu. Amen. Hata hivyo, in spite of their resistance, God performed great miracles through the apostles and even delivered the apostles in a great way. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mitume walichukuliwa wakawekwa gerezani. Ati kesho yake wataletwa mbele ya baraza. Lakini walipowekwa gerezani, malaika wa Mungu alienda kafungua gereza. Na akawaambia nyinyi mstahili kuwa hapa, endeni mkahubiri. Wakatoka hapo wakaenda kule kwa hekalu wakianza kuhubiri. Asubuhi baraza ilipokutana wakasema leteni wale watu sasa. Walipoenda kuwaleta hawako. Askari amepatikana, amechunga vizuri, kila kitu iko sawa. Lakini gereza ikifunguliwa watu hawako kule ndani. Alafu watu wakaja wakamba, wale watu mnawatafuta hata tumewaacha wakihubiri kule. Sasa wakatumaniwa, wakaambiwa kujeni. Wakaja. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema walipowasikiza waliwakasirikia mpaka walitaka kuwaua. Ni vile hawakuwaua kwa sababu kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Gamaliel. Akawaambia jameni, tulizeni, msiende mbio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I want to read what Gamaliel told these people because it is very important. Teacher Gamaliel gave a very important advice to the Sanhedrin when the apostles were arrested and they wanted to kill them. Let's go to Acts chapter 5. Verse 33 to 40. You know, the apostles have been brought through to the Sanhedrin. Wanaulizwa kwa nini mumeendelea kuhubiri na hii jina na tuliwakataza. Na wao wakajitetea wakasema, kweli tutakataje kuhubiri kile kitu ambacho tumeona? We are just preaching what we know and what we have seen. And it is better for us to obey God than to obey you people. And when they said like that, ukipsomba hapo juu, utapata ni nini ilikuwa inaendelea.
Lakini Biblia inasema the Sanhedrin, hii baraza, when they heard this, they were furious. Tumewambia mwache kuhubiri habari ya Yesu na mnaendelea. Kwani nyinyi ni watu shingo ngumu wayo? Kwanini hamsikii? So the Bible says they were furious. So furious that they wanted to put them to death. Tutawaua nyinyi kama hamsikii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema, but a Pharisee named Gamaliel, a teacher of the law, who was honored by all the people, stood up at the Sanhedrin, and he ordered that the men be put outside for a while. Let's move on. Then he addressed them, men of Israel, consider carefully what you intend to do to these men. Nyinyi watu wa baraza, kabla hamjafanya chochote ama lolote, fikirini sana kile mnataka kufanyia hawa watu. Next. Akawapatia example. Some time ago, somebody called Phidias appeared claiming to be somebody, and about 400 men followed him. But when he was killed, all his followers were dispersed, and it came to nothing. Amen. Next. After him, there was somebody called Judas the Galilean. He appeared in the days of the census, and he led a band of people in revolt. He too was killed, and his followers were scattered. Next. Therefore, in the present case, I advise you, leave these men alone. Let them go. For if their purpose or activity is of human origin, it will fail. Amen. But if it is from God, you will not be able to stop these men. You will only find yourself fighting against God. Mwana asifiwe. Gamaliel akamwambia, nyinyi musione kila kitu ati suluhisho ni kuua watu. Musione kila kitu suluhisho ni kuua watu. Kwa sababu yale yanayofanyika, ikiwa ni ya binadamu, itakwisha na itakoma. Lakini kama inatokana na Mungu, musifikirie mtaimaliza hivyo mnafikiria. In fact, mutapatikana nyinyi mnapingana na nani? Mnapingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni verse gani? Hiyo ni 40. 40. His speech persuaded them. They called the apostles and had them flogged. Then they ordered them not to speak in the name of Jesus. And then they let them go. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ni cha Mungu, na wewe unapingana naye, na wewe una resist, na wewe unaleta shida naye, nani atakwisha? Ni wewe ama ni Mungu? Ni wewe utakwi? So Gamaliel akamwambia, hii kitu ikiwa ni ya Mungu, na vile nyinyi mumengangana naye, kwanza Yesu mumemuua, mukamuzika, mukafikiria hiyo story imeisha, na ndio ni kama imeanza fresh, na sasa anahubiriwa amefufuka, na nyinyi mnapingana naye, na sasa mumewashika hawa wanafunzi na mumekasirika na mnataka kuwaua, na munafikiria mkiwaua itakuwa imekwisha. Fikirini sana, kwa sababu mambo haiwezi kwenda hivyo. Na Biblia inasema ya kwamba wakamsikiza, ile mawazo yao ya kuwaua wakaacha, wakasema watu watandikwe viboko waachiliwe, na waambiwe wasihubiri Yesu tena. Lakini mnafikiri waliacha kuhubiri Yesu? Waliendelea kuhubiri Yesu. Bwana asifiwe. Fighting God is a hard task. Wewe ukisema unataka kupingana na Mungu, unataka kufanya kitu ambaye uwezani naye. Kitu ambaye hauwezani naye. You will be the loser. Wewe ndio utapoteza. And on top of that, you are going to miss the grace of God.
Kile ambacho Mungu alipanga iwe baraka kwako, ikusaidie wewe, ikuinue wewe, ikutengeneze wewe, utapoteza. You will not get it. You will become bitter and hungry. Eh? Unajua hawa makuu wa Wayahudi. Vile waliendelea kupambana na kutaka kumaliza watu wa Mungu, ndivyo waliendelea kukasirika. Ndivyo waliendelea kuwa na uchungu. They were not gaining anything, and they were missing on the grace of God. Eh? One of them, ambaye anaitwa Saul, he even took upon himself, akasema hawa watu na hii mchezo yao na hii dini yao ya uongo, tutapambana na wao. Tutapambana na wao kufa na kupona. Saul akaenda hata kutafuta barua kutoka kwa chief priest. Nipe barua, mimi nitasaka hawa watu. Nitahakikisha ya kwamba hii mambo ya Yesu na kufufuka kwake imekwisha. So Saul amechukua barua, ameanza safari, anakimbiza watu, akisikia tu fununu. Eh? Akisikia fununu fulani ameonekana pale na Mkristo, anafuata yeye, anashika yeye. Bwana Yesu asifiwe. But we know what happened. We know how everything ended. Eh? Ya kwamba huyu Paul siku moja akiwa katika safari ya kwenda kusaka wa Kristo, alikutana na Yesu mwenye? Eh. Akakutana na Yesu mwenyewe akaambiwa, wewe unapigana na ukuta, unapigana na jiwe, unapigana na kitu ambacho huwezi kupigana naye. Kukaja nuru, akawa kipofu, akanguka kutoka kwa farasi yake, akaitwa Saul, mbona unanitesa? Mpaka yeye mwenyewe akauliza, ni nani wewe Bwana nakutesa? Ni mimi Yesu unanitesa. Hata hivyo hata hivyo unahurumiwa na kuhurumia, badilika, nataka nikutumie kama mtumishi wangu. Eh? Na pale ndugu zangu ndio Saul alibadilika akaitwa Paul. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe yule alikuwa akisaka watu akaanza kuhubiri. Akaanza kusema Yesu ndiye mwokozi, Yesu ndiye mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Wakristo wengine wakaogopa. Wakasema huyu mtu ni kujifanya, amenijifanya ama ni kweli? Amebadilika kweli? Ameokoka kweli? Lakini kweli alikuwa amefanya nini? Ameokoka. Praise the Lord. But let me tell you, si watu wote wanapata neema kama hiyo Paul alipata. Alipata neema, lakini wengine wale wanapinga Mungu na wanakataa mwendo wa Mungu na hawataki kuenenda na neema ya Mungu, kuna wengi ambaye maisha yao ndio itakwisha. It is not everybody who resists God who gets grace. Many who resist God end up losing their own life, and they end up losing everything. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anaitwa Judas Iscariot? Eh? Mbona mmenyamaza? Amujui Judas? Hapo unaniuliza kwani nilimuona wapi? Bwana asifiwe. Imagine, Judas alikuwa moja ya wanafunzi wa Yesu. Alikuwa among the 12. So if there were miracles happening, Judas was there. The wonderful messages that Jesus was preaching day after day, Judas was there. The great move of God and the grace of God that was there, Judas was there. But imagine the guy kumbe, he was not flowing with the grace. Ako tu pale labda anafikiria kisiasa, anafikiria KODM, anafikiria KUDA, anafikiria kijubilii.
Bwana Yesu asifiwe. And let me stop there and give you a warning. Chunga sana. Don't be carried away by politicians. Don't start behaving as if you have so much faith in a politician. Eh? Na unajua mimi nasomaga hizo Facebook. Na hizo vitu munaandika nazionaga. Naziona tu. Sometimes I'm so surprised kwa sababu hata mtu ambaye ninajua huyu ni Mkristo. Naanza kuona ameandika kitu pale nikasema, na hii ameandikaje? Ameandikaje? Sasa, mimi najua unapenda fulani. Na labda hata mimi napenda fulani. Si ndivyo? Na mwingine anapenda fulani. Na sasa, tutaanza kubishana kwa Facebook. Na huyo mtu wako ambaye unapenda. Alafu namba 2, una guarantee gani ya kwamba huyo mtu unapenda ati sasa akiongoza hii Kenya ndiye itaenda vizuri? Eh? Lift up your hand if you believe ya kwamba fulani ndiye akiongoza hii Kenya itaenda vizuri. Can you lift up your hand? You've got no guarantee. These people are noisemakers and they can make a lot of noise. And nobody should carry your heart. Ati akwambie ati ende akiongoza Kenya itakuwa mzuri. And let me tell you, Kenya iko. Hata hao wanataka uongozi, after some time they will not be there. Na kama hawako, nani atasaidia Kenya? When they are not there, who is going to help Kenya? Sisi sote tulikuwa tumechangamkia Jubilee sana. Bado tunachangamka. So, don't sell your heart to any politician. Turn to your neighbor and tell them, don't sell your heart to any politician. Yeah. Usiuze roho yako kwa mwanasiasa yeyo, hata kama ni MCA, hata kama ni MP, hata kama ni governor, hata kama ni president. Don't sell your heart to any. Your heart belongs to who? Your heart belongs to God. Don't sell your heart. And be careful what you post. Hapana andika. Usiandike vitu za kipumbavu pumbavu. Siku ingine naweza kuita wewe ni kuambia wewe chunga sana. Mara sipiwe. Of course nikikwambia wewe utaniambia ati democratic right. Ati hiyo ni democratic right yako. Aya, sawa, ni democratic right yako. But what I'm saying, be careful. Because hata vita zile tunakuwa nazo zinaletwa na hawa. Sisi tunapendana. Sisi tunapendana. Ukiona vita imeinuka kwa sababu ni hawa jamaa wamewaleta. Na wameleta kwa sababu umeruhusu roho yako ichukuliwe na hawa watu. Your heart is too precious for you to give to a politician. Amen. Anataka wacha nisikie kama watu wale wa juu. Amen, watu wa juu. Amen, watu wa chini. Hey, don't sell your heart to any politician. Usijifanye activist. Eh? Don't make yourself an activist. Be the Christian that you are. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So Judas ako pale, ako na Yesu. Anaona neema zote, anaona miujiza. The words of grace from Jesus' mouth. Judas anasikia. Lakini mwisho wa mambo tunaona Judas anajitoa pole pole. Na tunaona kile kilikuwa roho yake ni kwamba kumbe hii neema yote ilikuwa ikipita. Ni kama ilikuwa iguzi Judas. Na mimi nakwambia,
Neema yote ile inapatikana kwa nyumba ya Mungu. Watu wanahubiri, akina Amos Boniface wanakuja, akina Junior wanahubiri. Everybody is preaching and they are preaching hard. There are still people in the church who are never touched by the grace of God. Mungu anatembea na mtu aguzwi, na mtu astuki, na mtu abadiliki. Sasa hiyo ni dangerous. Kwa sababu mwisho wa mambo yote, Judasi alikuishia wapi? Alikuishia wapi? In fact, alienda kujinyonga tu mwenyewe. Sijui alirealize makosa yake. So he went akajihang huko. Hata kamba ikakataa. Akaanguka chini, tumbo ikapasu. Tumbo ikapasuka. Mtu anaitwa Nikodemo. Nikodemo alikuwa kiongozi ya Wayahudi. But he's a man who could see. Hapa kuna neema. So one night ameenda kwa Yesu because he was convinced that there is something happening. And he wanted to know more. Bwana Yesu asifiwe. He wanted to know more because he recognized the move of God and the grace of God. Amen. And you know, we can give example after example. And there are many examples in the Bible. The book of Acts is full of them. I don't have time to go to all that. Praise the Lord. Amen. There are times that God moves to have somebody change or get saved. Kuna wakati tu labda hujaokoka na Mungu anaweka, anapanga kitu, anapanga mhubiri, anapanga mambo, na anapanga ili uokoke. Eh? Kuna wakati tu Mungu amekupangia, hii leo ni siku yako ya wokovu. Lakini hata hiyo siku yako ya wokovu, you get convinced. God talks to you and you feel this is the day. And yet sometimes you just resist. Unakataa, unakataa. Saa ingine Mungu ana address situation yako, anataka ubadilike. Kuna tabia tu umekuwa naye, kuna kitu tu umekuwa naye ambaye imekusumbua, imekusumbua na inaendelea kukusumbua. And yet at times God comes and God moves and God wants you to change. The saddest part of the story is when God is moving to have you change, you are resisting and you do not want to change. You know, Isaiah 55 verse 6 says, seek the Lord while he may be found. Amen? Seek the Lord while he may be found. There are those favor times that God is moving. God is moving to bring you healing. God is moving to bring you salvation. God is moving to bring you transformation. And yet, katika hiyo mambo yote, ni kama wewe, hauoni hata hiyo neema. Hauoni hiyo mwenendo ya Mungu. Unapinga, and unapinga kwa sababu ya kiburi. Unajua kiburi ni nini? Kile kitu ambacho kinakufanya ujisikie mahali hapo huko ndio sawa. Hii ingine hapana. Eh? Hiyo ndio kiburi. Eh? Praise the Lord. It requires much humility and spiritual alertness to notice the move of God and to flow with it. For you to notice the move of God, it requires a lot of humility. Not only humility, but spiritual alertness. Somebody like Nicodemus, he was able to realize. Na hakuogopa. Hata kama alienda usiku, alienda na akasema, mimi kweli kuna kitu nimeona. Bwana Yesu asifiwe. For you to flow with the move of God, you need to be humble. And you need to be also alert to be able to get what God is saying. Eh? There are times that we have to seek the Lord, the face of God, to be able to understand his move. Kuna wakati tu Mungu anatembea, anafanya mambo, na wewe huelewi. Na ili huelewe,
inaweza kuhitaji uchukue time off, utafute uso wa Mungu ndio usikie Mungu anaendaje na anaenda wapi na anafanya nini wakati fulani. Praise the Lord. Praise the Lord. Our destiny will depend on how we respond to the move of God. Mwisho wako katika maisha itategemea wewe una respondaje. Wakati Mungu anatembea, wewe ni mpinzani, wewe uko na vita na mwendo wa Mungu, ama wewe umepatia nafasi mwendo wa Mungu na uko tayari kwenda naye na uko tayari kunyenyekea, ama wewe unapinga tu. Sasa ukipinga, mwisho wako haitakuwa mzuri, si ndivyo? Lakini ukikubali na ukiitika, utasaidika. Utapata uzima, utapata ukombozi, utapata uzima kwa sababu you have not only recognized the flow of God's grace, but you have also flowed with it. Umeenenda naye. Amen. I don't know what God has specifically told you, talked to you about katika hii ujumbe. Sijui Mungu amekwambia nini. Lakini nakukumbusha, tumekuwa tukizungumza kuhusu flowing the grace of God, which we are also saying we can call it flowing with the move of God. As you sit there, are you flowing with the move of God? As you sit there, are you alert? Are you aware about what God is saying? In this message of today, did God tell you something? Did he tell you to probably leave something or do something or move towards a direction? Did he tell you something? Hiyo ni answer ambaye wewe ndio uko naye. Lakini tunasema tukimalizia, destiny yako ina depend on how you respond to the move of God. Amen. Watu wa juu, destiny yako ina depend on how you respond to the move of God. Destiny yako, kule ambayo utamalizia, kule ambako utamalizia, inategemea wewe Mungu anapoenenda unafanyaje. Unakubali, una flow, unakataa, unapinga, hata wacha ile kupinga, unapiga, because we see people like in Saul, they were so aggressive, they were not just, it was not enough for them just to sit there na watu waendelee, waliamua, we are taking action, we are going to arrest them, if possible we will kill them. And you unapata mtu kama Stefano aliuawa. There was no good reason ile ilifanya uawe. People were just angry with him. People were angry with what he stands for. They did not like the message that he was giving. So they were angry. The Bible says they wakafunga sikio, wakapiga kelele, wakabeba mawe, wakampiga na mawe, wakahakikisha amekufa. Alafu unawauliza, baada ya kumuua mmepata faida gani? Hakuna faida wamepata. Hakuna faida wamepata. Wameua mtumishi wa Mungu na hakuna faida wamepata. Bwana Yesu asifiwe. That is how terrible it can be when somebody is hostile because they cannot accommodate the move of God. Praise the Lord. May I request that we stand? I want to give you just 1 or 2 minutes. I want to give you 1 or 2 minutes just to... I give you 1 or 2 minutes just to talk to God about this issue of flowing with the grace of God. Because you know your situation, you know where you stand. I know that when God's word comes, it talks to people at their level. And I know it has talked to you at your level. Can you just bow your head and can you just
take a few minutes to talk to the Lord about the issue of flowing with His grace and not resisting His grace. We are here before you. Oh Lord, we stand before you. You know us. You know us in our very being. You know our hearts. You know the challenges that we have, the difficulties that we have. You know our attitude. You know our attitude, the attitude that we have towards your move, the attitude that we have towards your word, the attitude that we have towards your doctrine, the attitude that we have through your person, O Lord. But we are here this morning, submitting before your throne of grace, asking for consecration, asking for sanctification, asking our God, asking for forgiveness, asking for strength from you, asking for capacity to be able to accept and to flow with your move and to flow with your word and to flow with your grace. Whatever resistance has been there, against your move, against your grace, against your work, let it be broken in the name of Jesus. Let it come down in the name of Jesus. Let it be broken in the name of Jesus. Let it come down in the name of Jesus. Let it be broken in the name of Jesus. We will flow with your move. We will flow with your grace. We will flow with your word. We will flow with your commandment. We will flow with your leading. We will submit to you. We will submit to your guidance. We will submit to your word. We will submit to your glory. We will submit to you, O Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we will submit to your word. We will submit to your move. We will submit to your power. We will flow. We will flow with your grace, O Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Asante, asante Bwana Yesu. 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 You may be here today. We've talked about salvation there, and I've said there is a time that God moves so that somebody may be saved. You may be coming to church Sunday after Sunday, but you never reached a place where you say, today I want to get born again. If you are here, my brother, don't resist the move of God. If you are here, my sister, don't resist the move of God. This is the time of salvation. This is the time of deliverance. This is the time of change. So if you are here and you are saying, I want to give my life to Jesus, kindly just lift up your hand. If you are saying, today I want to give my life to Jesus, kindly just lift up your hand. This is the time, because there is a time that God moves because of salvation. Do we have somebody here? Do we have somebody here saying, yes, today I want to give my life to Jesus? Do we have somebody here? We don't. Can you lift up your hand just as I pray? Oh God, may your grace not pass us. May your move not pass us, O God. As you go, do not pass us by, O Savior. We want to flow with you. We want to flow with you, so that our life will be rich, our life will be strong,
Our life is going to testify about your goodness. For all of us who are here, Lord, as we lift up our hand, look at our hearts, oh God. Look at our heart. We want to flow with you. We want to flow with your grace. And as we flow with your grace, Lord, grant us healing. Grant us healing in the name of Jesus. Grant us provision in the name of Jesus. Grant us protection in the name of Jesus. As we flow with your move, as we flow with your grace, grant us healing, Lord. Grant us provision, Lord. Grant us guidance and direction. Grant us protection, O Lord, in the name of Jesus. Let your promises be fulfilled in our life in a great and marvelous way. We thank you, Lord. We magnify you. In Jesus' name we pray. Amen. Let's give him a wonderful hand of applause. Amen, amen, amen.